umbea tu umekuweka hapa, acha umbea wako. Wewe unataka mimi kuipe yako, acha maswala kujua hizi mimi napata hapa hela. Umbea unaangalia kwanza. Yo, sikiliza kwa mimi, jina yako hiyo hapo ulidai tena, sawa? Nilikuwa na shida za kunywa, usitaki kujua mimi napata hela wapi. Shida chimba hili, la chimba kwako hapo chini utakutana na hela kibao mjinga. Uliponya bage kumbulo. Sema sala kiwaki ujue. Sikiliza mlevi, usizanie kila mtu ni mpumbavu. Umeelewa vizuri bwana? Wewe unamwambia nani hivyo? Wewe mwana wako unanitukana mie, si ndio manake? Unanitukana mie. Sikiliza bwana, wewe unijui vizuri nadhani. Unijui vizuri kabisa. Mimi nakufanya kitu kibaya, nakufanya kitu kibaya mpaka mwenyewe ujutie. Umeelewa vizuri bwana? Tena usinifanye kama mimi mpumbavu. Yaani mimi nimekukopesha, alafu leo nakwambia kitu kama hiko, japokuwa umekuja kulipa deni. Lakini usiniletee matendo kama hayo. Umeelewa bwana? Mimi zo ile wakuchezea. Sina ukome. Tena ukome hazaa kuniambia maneno ya kishenzi. Ndakazirika wewe. Hapo mimi ngazirika nakuwa kama mbogo. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Bwana kwa nini bwana kalo juu tale? Barako juu tale uje kutaliwa wewe. Dada hapo tumekutalia tu bwana, unabaidi tutakiume unabaidi kitu gani sasa? Hapo tutani tumekutalia basi ndio kama kwei. Hebu acha ya zako na kijinga kwa kama mtoto wa kike bwana na wewe. Mambo ya kijinga acha nao bwana. Sasa mjomba bana, umesikia bana? Mbona sasa umekaa sana pale bana, alafu umechelewa kabisa kuja. Lakini mimi nikasema vipi bana, mbona mpaka sasa hivi hajakuja huyo? Kumbe sasa gari limefika saa ngapi? Maana umechelewa kweli kweli. Lakini hakuna shida bana. Unaona sasa shemeji yako hayupo. Kwa hiyo bora hapa tupate msosi kwanza kabla kufika nyumbani. Tukifika nyumbani tu basi tunajua jinsi ya kufanya. Umenielewa bana? Bora hata upate msosi maana umechoka sana. Sasa sijajua njiani, najua kabisa hujakula. Maana safari bana, safari sio mchezo. Ila bana umechelewa kweli kweli yani. Mara lakini inaonekana magari huko ni shida mjomba. Lakini bana huko mimi tayari nishaeka mambo sawa. Nishaongea na yule bwana kila kitu, nikamwambia bwana wewe mjomba Mwagamaji atakuja siku mbili hizi. Kwa hiyo awe na subira kidogo. Kwa hiyo sasa bana umekuja. Cha msingi sasa wewe tule hapa, tukishamaliza bana baadaye tutajua cha kufanya nini. Kweli magari ni shida sana, maana nimekaa sana pale stendi pale kuanzia ile asubuhi mpaka mchana sijaona magari. Lakini ndio maana nimechelewa sana, lakini nikasema hapa Kipala sijui hata nifikiriaje. Ila si nimefika mjomba, basi hakuna shida yoyote mjomba Kipala. Kila kitu kama umeweka sawa basi tunaweza tukarekebisha. Basi tupate msosi, alafu twende tukafanye mambo mengine ili tuonane na wewe bwana, ila situone kama tunamchelewesha sana. Kule binti yetu tayari nimeongea naye, nimemwacha mtoto katulia anamsubiri huyo mume. Nani waiter, hebu tuletee bwana msosi bwana. Njoo tusikilize. Muda wote huo msosi hujaleta bwana. Mimi nimekuagizia niletee pilau. Pilau niweke na kachumbari na kila kitu. Umeelewa? Nataka pilau niweke na maharage kwa juu nichanganyie bwana. Wewe muda wote masaa yote hii bwana hujaleta hata huo chakula chenyewe. Wewe itagani bwana unatusubirisha sisi? Au unataka tondoke? Kama hamna sema tondoke bwana, tusisubiri kwa muda mrefu. Tuna mambo yetu sisi hapa mjini hapa. Wahudumu wengine bila kuwakolomea kama hivi basi huwezi kupata huduma. Unashangaa anahudumia watu wote lakini sisi anatuacha sisi. Anatuweka tu hapa muda wote hapa. Hata chakula hajatuletea. Sasa hii ni tabu kweli kweli yani. Tunatakiwa tupate chakula tondoke zetu. Sasa naika hizi meza tayari zishaliwa. Baada ya kuzitoa hapa tulete chakula chetu. Tutazidi kukaa hapa tutachelewa bure bwana. Hajui kama mjini hapa kila mtu ana shida zake bwana na issue zake za kufanya bwana. Sio tukucheleweshana kukaa tu hapa. Mjomba Kipala hujapoa bwana. Kweli lakini ila subiri si unajua wateja wako wengi sana hapa. Pengine wateja mazidia kule ndo maana huduma ameshinda kutuletea, lakini anatuletea nao. Tusubiri tu kidogo bwana mjomba. Sasa banda ndo hivyo basi. Kule mimi nimeongea naye yule binti yetu kanielewa na hivi katulia tuli akasema baba hakuna tatizo lolote, mimi nasubiria tu na kusikiliza amri yako. Nikamwambia mwanangu tulia, kwa sababu ukiolewa tauni kule kutakuwa kuna faida kubwa sana. Umeona? Kwa hiyo kule mtoto wetu katulia bana. Hana shida yoyote, anasubiri tu mambo yaje na yaolewe ni kutulia akapumzike. Maana amesema huyo bwana anampenda hata kama hajamuona. Karibu sana mpenzi wangu, karibu sana. Yaani leo kwanza
najua na bahati kweli, yani usiku mzima nitakuwa na wewe, yani na bahati sana. Tunasukumilia tu hatujakutana, naona kama uko bize kweli yani. Hapo mimi kajua labda unaniambia utakuja, nikaona kama unadanganya, kumbe kweli. Ndio maana mimi nakukubali sana, yani nakupenda kuliko unapofikiria. Ushanielewa vizuri, yani nakupenda kweli yani. Wewe acha tu. Yani mimi uniite wewe kweli nikatae kuja hata siku moja? Siwezi kukataa mwenzangu. Kwanza hata kabla hujaniita leo ilikuwa nanienda mbio, nikasema wewe bwana, mbona aniiti jamani? Hata simu yangu wakati mwingine kutumia message upokei. Nikawa najifikiria vibaya kweli, nikawa nasema au ndo ameniacha, maana ninavyokupenda wewe acha tu. Hata hivi unaniambia nije, nikawa nimesema afadhali, maana hata mwenyewe nilikuwa nakutafuta, ila siku mbili hizi nilibana mpenzi. Unajua mimi muda wote ukinitaka nakuja mwaya, mimi juu yako hata sina la kusema kwa kweli. Wewe unajua jinsi gani mimi kwako beki asikabi. Najua, naelewa, najua kabisa kama unanipenda kweli, mimi nakupenda na kuribia, yani nakuribia mpaka battery, yani mpaka kwenye najua kama mtu mmoja ambaye na bahati kweli, kwa sababu kupata kepa kama hili ni kazi sana. Unajua hata baby, unajua nini, mimi nataka hapa kesho asubuhi nitengeneze tu beki matendo kantori hela, manake unajua mazingira tena yako sawa. Kwa hiyo na shida kidogo na hela, kesho asubuhi nifanye mazingira mazuri. Unajua tena mambo mengine bila hela, mambo ya hivi yani kama nakuwa soma nzuri sana. Alafu wewe ndo nakutegemea sana, alafu nakupenda vile vile, yani nakupenda hivyo hivyo. Wala hata usijali baby, ukitaka hata milioni 100 nakugaia juu yako, nimekwambia wala hakuna kinachoshindikana. Ukitaka tu niambie basi. Sawa, kesho asubuhi tutakapoamka basi tutaenda wote moja kwa moja benki, nitakupatia hiyo pesa na wewe utaenda kufanya mambo yako, sawa? Mimi napenda kwanza wewe ukaona vaa nini muonekano mzuri, basi na mimi najisikia raha. Mimi napenda nikuridhishe mpenzi wangu, yani napenda kweli, yani kwanza nakupenda. Ukiniambia tu hata hivyo hivi ninavyofikiria, nataka nikuhamishe hapa, nataka nikujengee nyumba yako kubwa ili niwe na uhuru na mimi, maana hapa karibu kweli tupo, lakini mimi nitafanya kila hila, lazima upate kwako baby. Jomba, karibu bwana, karibu bwana, karibu ndani bwana, tukapumzike kwanza. Karibu sana, pole kwa uchovu mjomba bwana, karibu bwana. Karibu bwana. Hapa ndio ukapokumbuka pako vile vile tu bwana, pamebadilika kidogo bwana, nimebadilisha tu madirisha vioo haya. Baada ya siku 2-3 nilipopata hela bwana, nikaamua nibadilishe vioo na nini, ndio maana unaona nyumba kidogo imebadilika, lakini bwana mtando ule wala hujapotea bwana, huwezi kupotea hata kama ukija peke yako. Karibu sana mjomba bwana, karibu sana bwana. Pole bwana kwa uchovu, sawa bwana mjomba, karibu sana bwana. Mashallah, ndio hata mimi naona kuna mabadiliko sasa. Safi, ndio ninavyotakiwa hivyo bwana, ninavyotakiwa ndio kama hivyo. Sawa, asante sana mjomba bwana, asante sana mjomba Kipala, umepiga hatua. Umtaa siwezi kupotea muda mrefu, lakini kupotea haiwezekani nikapotea hapa bwana. Haiwezekani kabisa. Haya bwana, tuingie ndani basi mjomba. Mbona yule pale bana, yule mjomba wake, yani babu yangu yule ndo nani, ndo wanamuita nani sijui wenyewe kule, lakini babu yangu yule ndo yani ndo jirani yake pale kwao pale. Sasa pale kwao pale, kwa sababu amekaa na babu yangu sana pale, unakumbuka kipindi kile, ndo nikamchukua huyu bwana. Babu akasema bwana, hebu kaa na huyu mtu bwana, ukae naye vizuri, lakini hiyo sio sababu. Sasa mjomba, umesikia bwana, mjomba mwaga maji, mimi niko naye huyu, naishi naye hapa muda mrefu tu bwana. Sasa sisi hapa kesho asubuhi itabidi tumuite yule bwana Mwarabu bwana, aje tuzungumze naye hapa, tuzungumze naye, haina haja kwenda kule, tuzungumze naye sisi wote tukiwepo hapa,
tujue sasa mahali nakuaje na tunafanyaje hii shughuli bwana, umenielewa bwana? Hiyo sio nzuri kabisa. Kwa nini usikae na yeye mwenyewe? Na maana yeye huyo ana ndugu mpaka aje kukaa na wewe hapa. Mjomba, angalia usije ukabeba mizigo usobebeka, baadaye ukaja tukusaidie. Mimi sitoi msaada wowote. Ina maana wewe unafanya vitu peke yako, hata hujanishirikisha. Lakini sawa bwana, hilo sio lengo. Basi sawa bwana, kesho utamwita wewe kama unavyosema. Tutaongea naye, tutapanga kila kitu. Masuala ya harusi tutakapita haraka. Mimi sitaki kukaa sana hapa. Sitaki kukaa sana mjini, maana kuna mambo yangu mengi kule. Atakuwa hamna msimamizi kule. Lakini mjomba, ili umekosea. Usipende kuchukua hata kijijini kule kuja kuishi nao, maana hawana maana kabisa yani. Bwana mjomba, mwaga maji na wewe nishakuzoea naye. Hujaacha bado ila zako yani. Yaani tangia uko kijana kipindi kile ndio hivyo hivi. Yaani ulinipa shida kweli bwana. Sisi tunamsaidia tu huyu bwana. Hebu achana na hivyo vitu. Nimekwambia achana na hivyo vitu. Tuongelee harusi Basi bwana, sikiliza bwana. Hamna maneno mengi. Hebu ngoja kwa tukafanye mambo. Mimi acha nikaoge bwana hapa. Bwana na wewe kama unataka maji, wewe nadhani sio mgeni hapa bwana. Mimi ngoja ngajimwage maji. Wewe chumba chako kile cha 3 kile, cha siku zote kile unachokujaga kile, ndio chumba chako kile bwana. Mimi ngoja ngajimwage maji bwana hapa, nikapumzike. Maana nimechoka kweli sana. Yaani sitaki maneno mengi bwana. Nafikiria tu harusi ya mjomba wangu sasa. Sitaki kufikiria mambo mengine bwana. Kichwa kitabastika hiki bwana wewe bwana. Na mambo mengi mie wewe. Haya, wewe sema hilo zako tu. Haya, mimi nipo. Wewe nenda kaoge zako bwana. Mimi nitakuja kuoga baadaye kidogo. Bwana nimechoka kweli hapa. Kwa vipi naangusha hivi hata bila kuoga? Kwa nini bwana? Ila mimi ndo nishasema hivyo. Shauri yako itakalokukuta, usije ukaja ukaniambia mjomba uliniambia na nini. Utajua mwenyewe na nini zako. Sasa tutakufanyia hapa sasa, tushafika zetu town sawa. Hapa tunaenda moja kwa moja Mwananyamala. Tutaenda kukutana kule na wanangu kule wako kibao kule. Sasa kule kule kwa nani, kwa rafiki zangu kule anaitwa nani Salum Madebe. Tutaenda kule kwa Salum Madebe kule, tukienda zetu tunatulia pale, tupage tulawani, tutatulia zetu pale mchumba, amenielewa vizuri. Alafu mimi nafanya michakato sasa ya kupata sehemu yetu kutulia. Yaani haiwezekani mwanangu wewe uchukue na mtu mwingine. Yani ni bora nitoroke mimi na wewe. Yani kama Sherukani tu. Shushaliwa mimi ndio yule mkombozi hilo anamuita. Kwa hiyo mpenzi yani hata usijali yani mimi na wewe kuchonya kidole yani ukitembea na mimi natembea, ukinywa kote na mimi nanywa kote, ukikanyaga na mimi nakanyaga hapo ulipokanyaga wewe. Yani njia yetu si moja. Hakuna shida baby. Yani mie hakuna shida. Yani utakavyosema tu, hata jalalani tutalala. Ili mradi mimi ni karibu na wewe. Nani aolewe? Mie niolewe na nani? Wala sina hata mpango wa kuolewa na mtu zaidi yako baby. Mimi nakupenda wewe tu. Na ndio maana nikakwambia, ningekuwa sikupendi wala nisingekwambia. Sawa baby, twende kwa Mwananyamala. Tukatulie baadaye, tukihangaika na mimi nitahangaika, tutapata sehemu yetu tutatulia, alafu baadaye tena tutaoana. Ndo atajua kama mimi wewe ndo mtu wangu na mimi ndo nakupenda wewe. Hata usinizalimishe wala silazimishi mie. Tena wakome huyo baba akifika kule kijijini atawahewa na huyo muuaji wake. Imeisha yani kumbe imeisha hiyo yani, usijali wala nini wakuoe nani yani. Hapa cha kufanya hapa cha msingi hapa ni kwamba kuvumilia tu, baadaye mambo yatakaa sawa. Yani mimi na wewe yani sinajua mchumba, mimi bila wewe bila wewe siwezi kabisa, siwezi mie yani mie mchumba wewe yani mtoto wake kama hivyo jinsi ulivyo, afuata kuchukue wakuchukue haiwezekani. Wewe wakuchukuaje? Wala kuchukuaje kwa mfano yani mimi na wewe wewe haiwezekani hata kidogo. Yani mpenzi ninavyokupenda mie, mpenzi we, yani unaniacha hoi mie mtoto wake wewe. Au nikuimbie jamani, mpenzi wangu we, nakupenda wewe, acha tu. Jamani, mapenzi yanaua, mapenzi yana mwenyewe. Jamani, navyokupenda wewe kitufe jamani. Yani miju yako hata sina la kusema, nywele zako tu niko kitambalo choika hapo jamani. Msela jamani we, hata akisema bwana wako ile msela sijui nini, mimi ndo nakupenda hivyo na usela wako. Nakupenda wewe kitufe jamani, mtoto wewe.